Twaja mbele zako asubuhi hii ya leo tukikushukuru ni kwa sababu ya kipawa cha vijana katika kanisa lako. Tunaposherehekea ujana wetu, tunaposherehekea huduma ya vijana katika kanisa lako, twaomba Bwana sisi tuweze kubarikiwa. Tumekuja tukiwa watumishi wako Bwana, kama tumepungukiwa. Mungu, tuomba ya kwamba utujaze matumaini katika maisha yetu. Tuomba kila mmoja ambaye anayetutazama na familia zote ambao tunashiriki pamoja katika ibada hii, zote tupate kubarikiwa na wewe. Na tunaomba hayo kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Let us pray for Baba, katika jina la Yesu. Tukushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako juu ya maisha yetu. Tukushukuru kwa sababu ya mtumishi wako Kamanda na familia yake, ambao kwa roho wako Mtakatifu Bwana ukawanenea na kuwashawishi kununua kifaa hiki ili kuweza kutumika katika kanisa lako. Naomba Baba wa mbinguni ukaweza kubariki Mr. Kamanda na familia yake, na hasa wakati huu ambao wanaendelea na biashara zao, wakati huu ambao kuko na changamoto hii ya COVID-19. Tuomba mtumishi huyu Bwana asipungukiwe. Naomba Baba wa mbinguni ukaweza na hata kumpanua katika kazi anayoifanya. Tunajua kwamba kazi anayoifanya yeye usafiri sana, ukamlinde katika safari zake mchana na usiku. Na sasa Baba wa mbinguni, tubariki familia hii kwa jina lako, kwa sababu ya kuitii sauti yako na ukaweza kujitoa kununua kifaa hiki. Tunaomba hayo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Soma. Baba Mwenyezi Mungu, twaja mbele yako wakati huu tukiliinua jina lako kwa sababu ya wema wako. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya kutuleta katika kikao hiki tukiwa vijana. Baba, tuko pamoja ili kuliinua jina lako na kukushukuru kwa yote. Wakati huu nawaleta vijana wote mikononi mwako Baba. Baba, na wakabidhi mikononi mwako upate kuwa nao wakati huu. Najua wanapitia katika changamoto mbalimbali. Kuna wale ambao masomo yao yamekatizwa Baba, na wanawaza na kuwazua jinsi itakavyokuwa Baba. Naomba uwape utulivu. Kuna wale ambao wamekuwa na vibarua pia, na Mungu Baba, wakati huu wameweza kusimamishwa. Ninajua haya yote Baba umeweza kuyajua, na utawajalia yaliyo mema Mungu Baba. Wape roho ya utulivu wakati huu Mungu Baba, wazidi kukutegemea katika kila jambo. Wacha wazidi kushiriki na kukuita Baba. Fungua dirisha ambapo wataweza kupata mapato yao Baba yetu, ili waweze kuendelea Mungu Baba kujikimu katika maisha, wasiingie katika mambo yaliyo maovu. Na kumbuka vijana wote wa St. Albans Baba, na waweka mikononi mwako. Vijana wote walioko katika nchi yetu na waweka mikononi mwako. Kuwa na wao Baba, na wape roho ya kuvumilia kila jambo Baba. Na juu ya yote waweze kukutegemea na kufanya kazi ambayo itakufurahisha Baba. Na katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako wakati huu Bwana. Mungu Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya ujio wa Kenya Bwana, wewe umenitupa Bwana Jehova. Tunasema ni asante kwa viongozi Jehova Mungu. Tunaomba ya kwamba Mungu uzidi kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu Bwana Jehova tumekumbwa na janga Jehova Mungu, mambo yote yanasimama Jehova Mungu wa Israeli. Jehova Mungu, nakuomba ya kwamba uchukue Jehova Mungu kwa utukufu wako Bwana, uje na kutupigania katika jina la Yesu Kristo. Bwana, uchume umeenda chini Jehova, na hata wengine Bwana wamekufa moyo katika maisha yao Jehova. Bwana kwa Mungu kwa pamoja nasi Jehova katika nchi hii, utuwezeshe Mungu wa Israeli, kwa sababu tunakutegemea. Na Jehova Mungu, tunaamini ya kwamba unaweza Jehova. Asante Jehova Mungu.
kwa sababu ya baba ya Arke Foy Jehova Mungu. Bwana nakuomba ya kwamba ukambariki Jehova, ukamponye katika jina la Yesu Kristo. Naomba ya kwamba Mungu ukamsaidie Jehova kiafya, Jehova awe salama katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu Jehova kwa sababu ya maisha ya Yesu Anyana Jehova, wakati ambapo Bwana Mungu anaenda kufanyia upasuaji Jehova, nakuomba ya kwamba Mungu ukambariki, ukamwezeshe ni kwa sababu wewe ni mwaminifu Jehova. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu Bwana Yesu. Njoo Mungu katika hali hiyo Bwana ukampe nguvu Mungu wa Israeli. Asante kwa sababu ya sisi na roho ya Jehova, hata naye Bwana kazidi kumpa nafuu Jehova. Because God you are great here my Father, and I know that Jehovah God you are going to be upon them in the mighty name of Jesus oh God. Mahali ambapo Bwana amelemea Mungu Baba wawe Mungu wa kuwakwamua Jehova. Bwana ni asante Jehova, nikiamini ya kwamba umetusikia, na katika jina la Yesu tunaomba na tukuamini. Bwana asifiwe. Keti kwa matangazo ya siku ya leo. Kwanza namshukuru Mungu. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ya kuwa nasi mpaka siku hii ya leo. Na matangazo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Tumekuwa tukiendelea na online service na tunashukuru Mungu kwa sababu ya jambo hilo. Leo service ya leo ni kwa vijana. Na nashukuru vijana ambao wamefika hapa kwa Mungu kuwafungua, muendelee kumtumikia, kumuishia na kumtegemea katika kila jambo. Ni ombi kwa vijana ambao hawajaweza kufika kwa sababu ya limited number of people in the church. Ni ombi letu kwamba muendelee kuwatii wazazi wenu mkiwa pale nyumbani, muendelee kuwasikiza, muendelee kuwategemea na muendelee kutafuta ushauri kutoka kwao. Na mkitafuta ushauri kutoka kwao juu ya yote ni Roho Mtakatifu atakayewaongoza katika kila jambo ambalo mtakuwa mnatenda. Sasa vijana mkiwa nyumbani msikilize wazazi, kwa sababu Mungu ananena kupitia kwa hao wazazi. Na wazazi si wale wamewazaa tu, bali hata na wale wanatoa ushauri. Na muendelee kusoma Biblia sana, kupata mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tangazo la pili ni kwamba kila Mkristo amehimizwa kuendelea support kazi ambayo inaendelea kanisani. Kuna paybill ambayo ilifunguliwa na iko pale kwenye account zetu, inaonekana kwa screen. Unaweza weka pesa zako pia katika account ya kanisa ili kazi ya Mungu iendelee. Tuendelee kufanya hivyo na Mungu awasaidie mnapoendelea kufanya hivyo. Pia tangazo la tatu ni kwamba tunaomba kila mtu aliyoko pale nyumbani, tunajua viongozi wameteuliwa, kuna viongozi wanashauriana hawalali usiku kucha, wanashauriana na kutoa mapendekezo mbalimbali. Sasa sisi sote tusikilize na tutii. Hatufanyi kwa sababu ya viongozi, lakini tunafanya ili kumtii Mungu, kwa sababu viongozi wameteuliwa kuwa pale kwa niaba, ndio wanatuwashirisha ujumbe kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Tuwatii viongozi wa nchi, viongozi wa kanisa na viongozi mbalimbali. Tuendelee kusikiza huo ushauri na kuwasaidia kwa njia zote. Bwana awabariki nyote tunapoendelea kuombea nchi yetu na mambo yote. Asante. Praise God church. Praise God again. Our first reading comes from the book of Isaiah 38 verse 10 to 12. Isaiah 38 verse 10 to 12, and I'll read. I said, in the prime of my life, I shall go to the gates of Sheol. I am deprived of the remainder of my years. I said, I shall not see yet the Lord in the land of the living. I shall observe man no more among the inhabitants of the world. My lifespan is gone, taken from me like a shepherd's tent. I have cut off my life like a weaver. He cuts me off from the loom. From day until night, you make an end of me. And that's the word. Praise the Lord. Amen.
Praise the Lord once again. The second reading comes from the book of Ephesians chapter 6 verse 1 to 3, and by the grace of the Lord I shall read. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise. 3. That it may be well with you, and you may live long on the earth. Thanks be to the Lord. To deliver your word. In Jesus' name, Father, I pray. Amen. Praise the Lord. Amen. I'm born again. I'm Alenge Simon. Our word today, I'm going to speak about negotiating for our lives. Our word today is negotiating for our lives. So whoever is hearing my voice at home, anywhere in this country, I want to speak about negotiating for our lives. And as I bring this topic to us, we Christians, I want to bring to our attention, we are living at a time when the demonic forces, when the dark powers are ruling the world. And that is why we as Christians, we must stand firm, we must be vigilant to defend or to negotiate our lives. Because the Bible is telling us that tell the righteous it shall be well with them, for they shall enjoy the fruits of their works. So we cannot enjoy the fruits of our works when we are being disturbed by diseases, when we are being disturbed by the demonic powers and all those things. So, and before we continue, let me read the word, bring to us the word in the book of Isaiah 38:10. In the book of Isaiah 38, chapter 10, it says, I say in the prime of my life, I must go through the gates of death and be robbed of the rest of my years. I say, I will not again see the Lord himself in the land of the living. No longer will I look on my fellow man or be with those who now dwell in this world. So, ulifikia wakati ambapo Hezekiah akambiwa, you must now put your house in order. And when you are told to put your house in order, this one means there is something that is going to happen. Wakati ambapo umeambiwa anza kuweka nyumba yako vizuri katika utaratibu fulani, hii inamaanisha there is something that is going to happen to you. So Hezekiah was told, you must put your house to
in the prime of my life. So when we talk about in the prime of my life, hapa ni wakati ambapo maisha yamefika katikati. So I am beginning to imagine, according to my understanding of the Bible, the revelations in the Bible, huu ni ule wakati ambapo mama amelea watoto, baba amelea watoto, na sasa wale watoto wameanza kuja kuweka pale vizuri nyumbani. Sasa wakati huo ambapo maisha yake yamefika wakati ambapo watoto wake wanaanza kumsaidia, hapo ndio kifo kinaanza kukuja. So as I was in the prime of my life, so alienda kule kwa shetani so that he could negotiate for his life. There are many things ambazo zinatufanya in our current generation tuonekane ni kana kwamba wakati tumeanza kufanikiwa maisha yetu yanakatwa mara mbili. Wakati ambapo maisha yetu yameanza kwenda vizuri, wakati mama amepeleka mtoto chuo kikuu, wakati ambapo baba ameanza kukula matunda ya mtoto wake, wakati mama ako karibu kumpeleka mtoto wake pale kanisani ili aolewe, hapo ndio maisha yake yanakuwa ni ya kukatizwa. And that is why in this generation that we are living in, we must negotiate for our life because the devil is after our life. Continue.
continue to go through corona. Since the year 80s, kulikuwa na ugonjwa wa ukimwi ambao ulikuja. Ukimwi ulianza hivyo kidogo kidogo, ukaanza kuua watu. And but again, because of technology and the light, people wakapata zile dawa za ukimwi. Tukaenda hivyo pole pole, magonjwa ya sukari and the light, tukaenda magonjwa ya cancer, cancer ikaanza kutreatiwa pole pole, such that even those who have money, they could even go kule mbali, kule Uingereza, kule India, na wanapata kutibiwa. Sasa hizi kumekuja corona. Corona ni ugonjwa ambao umetoshanisha kila mtu, ya kwamba hata ukiwa na hiyo cancer, you cannot even now go to India. Why? Because corona, ukienda hata huko ndio kubaya zaidi, hata kubigo hata hii Kenya yetu. That is why we must go back to the Lord. Let us negotiate for our lives. And my desire is, haya magonjwa yatakuja, yataenda, but we as Christians, we who are called by the holy name, we will stand firm, we will stand to be counted, because our Lord is faithful, he stood with us, and that is why we must negotiate for our lives, even at the prime of our age. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mungu aonyeshe wema wake na kuwapa amani.